hawa wananchi ya kwamba watupatie nafasi ya uongozi na sisi tutawatumikia. Wao wananchi wamekamilisha sehemu yao, wamepiga kura, wamepatia uongozi. Sasa deni iko kwetu, tutimize yale mahitaji na matakwa na maslahi ya wananchi. Na hatuwezi kufanya hivyo kama tunatengana. Inabidi tushirikiane. Na mimi nataka niwahakikishie kwamba nitafanya kazi na viongozi wenu wote, wale wote waliochaguliwa. Mirengo na nini tutaweka kando ili tuweze kushughulika na mambo ya muhimu ya maendeleo na wananchi wa taifa letu la Kenya. Na wauliza viongozi wote wenzangu, tuache mashindano sasa ya vyeo. Tuhakikishe ya kwamba mambo ya wananchi ndio tunayaweka kipaumbele. Na mimi nataka niwahakikishie nitashirikiana na hawa viongozi ili tuweze kupanga mambo ya maendeleo yenu, tuinue maisha na maslahi ya kila Mkenya. Leo mimi nimefika hapa kwa sababu wakati nilikuja hapa niliwaeleza kuhusu hii barabara. Kutoka pale Nyali Bridge, tunajenga hii barabara mpaka Kilifi. Tutaweka dual carriageway mpaka hapa kwa Kazengo. Na mimi nataka niwahakikishie kwamba hii barabara bado tutaisukuma kutoka Kilifi mpaka ifike Malindi. Na huku tutaisukuma vile vile mpaka ifike mpaka yetu na Tanzania kule Lungalunga. Na nia ya hii barabara ni vile mulisikia hawa marafiki zetu ambao wanatusaidia kujenga hii barabara wakisema, barabara hii ni ya muhimu kuunganisha nchi zetu za Afrika Mashariki na kutuunganisha tuweze kufanya biashara, kwa sababu biashara na uchumi ndio itatusaidia kupunguza umaskini na kupanga nafasi za ajira katika uchumi na katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo tutashirikiana sisi wote. Tumefika hapa leo ili tuweze kufanya yale tuliahidiana na nyinyi. Nilisimama hapa mara nyingi na niliwaeleza kwamba hii barabara tutajenga. Ni kweli? Kweli. Leo nimekuja hapa kutimiza hiyo ahadi ya kwamba hii barabara tunajenga na ndani ya miaka miwili tutakuwa tumekamilisha hii barabara. Vile vile, mbali na kujenga hii barabara, nataka waziri na Kenha wapange mambo ya drainage ya hapa Mtwapa. Yes. Hapa Mtwapa tuko na maji taka nyingi sana inaangaisha wananchi wa hapa. Hapa Mtwapa hakuna barabara zile za kuenda nyuma ya maduka. Hakuna. Barabara nyingi hasa hapa ni za matope. Hizo barabara zote, the user roads around the city of Mtwapa, hizo barabara zote tunataka tuzikarabati, tuweke lami, ndio hapa Mtwapa ianze kukaa kama siti. Vile vile, vile gavana wenu wamesema, kuna soko ilijengwa mahali pengine ambapo hapa kufaa. Wananchi wanarudi mahali kufanya biashara yao barabarani. Wanapigwa na mvua, wanaangaishwa na jua, wanaangaishwa na matope, wanaangaishwa na mambo mengi. Mimi nataka niseme ya kwamba hata ingawaje haikukua katika hii mpango, waziri na hawa wahisani wetu, angeni shilingi milioni 200 tujenge soko hapa katika mpango. Ili tuwe na soko, na tumekubaliana tayari tunajenga soko pale Mombasa, pale Mtwapa. Oh yes. Tumeweka pale karibu milioni 400 ya kujenga soko. Kongowea, sorry, pale Kongowea. Hapa Mtwapa kwa sababu soko iliwekwa mahali ambapo wananchi hawaoni kama inafaa. Mheshimiwa Governor, wewe na serikali yako ya county, tafuteni ardhi hapa. Nimesema tutapanga milioni 200 ya kujenga hiyo soko. Na pia tutajenga soko pale Takaungu. Na baadaye tutaangalia mahali pengine, kwa sababu mnajua mimi nilisema ya kwamba wakati tunapanga mambo ya biashara, tunapanga biashara ya kila mtu.
na hata yule anauza mboga ama anauza mahindi ya kuchoma pia ni biashara, tumtafutie mahali pazuri, pasafi, mahali hakuna mvua.